Klabu ugea Shabana niko Kenya robo wiwechi kwa ulibere ase mune klabu ugea Muhoroni Youth asiki minano. Kenya rakoba kwa kukosoli kwa asiki tiki ya mambo leo e kaunti ya Kisumu. Chigo ulichia Shabana niko chanyonsi kwa ama wanaba kukosoli ya Matthew Tigesi na Enoch Awanda asiki pindi ya kabere ekerele ya Muhoroni. Kenya rakoba kwa kukonyonsi kwa na Luka Ucheng asiki pindi ya Tangani. Wikabono nigo Shabana babu watereteli bagari kumi na gatano na gatoto nechi pointi emerongebele na inye amo ne pointi emo maiga ya Muhoroni Youth. Weekend ya gocha nigo Shabana balanyale kwa wako wakosoli na Kakamega Homeboys ekero Muhoroni Youth balanyale kwa wako wakosoli na Muranga Seed.